Pia iko watu wanasema ama wengine wanaandika wanasema Atwoli ndiye alikuwa behind ya deal ya NASA. Hiyo ni uongo mtupu. That is hopeless. Hiyo mimi hapana iko huko. What I did, wakati nilipoulizwa na Waluya niwapatie kiongozi, niliuliza chairman na hii kamiti wanipe leave. Na nikaenda, came back huko Western. The whole of November, the whole of December. December 31st, tukafika huko Kakamega as an elder. As an EBS, a person who was made by Kibaki, as an elder of Burning Spear. Kama mzee. Hata wakikuyu wakiniita, nitaenda kuwasaidia. Wajaluo wakiniita, nitaenda kuwasaidia. Watu wa Pwani, ndugu zetu wa Mijikenda wakiniita, nitaenda kuwasaidia. Kamba wakiniita, nitaenda kwa as an elder, as a Kenyan elder. Na nilichukua leave hapa, I did not want to mix my official duties na mambo ya kutafutia Waluya kiongozi yao. Nilipowapatia kiongozi, nikawambia huyu pahala na mpereka, muende. Hata kama ni kwa maji. Because you have now a leader. Now they have a leader in the name of Wycliffe Musalia Mudavadi.